Kijiji chetu kimefunikwa na giza, mapenzi yetu yamejaa usaliti. Na Komole ardhi ina siri, roho za wachawi ziko vitani. Na Komole, na Komole. Mkuu! Mbona kikao cha ghafla sana? Kuna nini? Kuna jambo zito limetokea. Na Komole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani. Roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifia moyoni. Nangu. Tena unakuamshana usiku. Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Jambo gani wewe mkuu? Tueleze. Wakuu wamesema kuna binti ameshika mimba kwenye kijiji hiki cha Komole. Sasa mkuu, mtu kushika mimba kuna shida? Wewe tulia, mbavu. Tuamshana usiku, lakini mke wangu, kwa nini nisisubiri asubuhi? Unajua mwenzio unachoka sana, afu unaniamsha amsha. Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Mke wangu, kwa nini nisisubiri asubuhi mke wangu? Unajua mwenzio unachoka sana. Niambie basi. Mizimu imesema mtoto akizaliwa atakuwa tishio kwenye kazi zetu. Tumeagizwa mimba hiyo. Nisikilize basi mume wangu. Niambie basi mke wangu. Iko hivi, leo mchana nilikuwa najisikia vibaya. Nikamwambia na rafiki yangu anisindikize duka la dawa. Nimefika kule duka la dawa, nimepima malaria, nikaambiwa sina. Nimepima na UTI, nayo sina. Mke wangu, kama umepima malaria una, UTI pia hauna, usiniambie kama umepima ukimwi na umebanika una ukimwi mke wangu. Na kama utakuwa ni umeleta ukimwi mundani, basi ni wewe. Hapana mume wangu. Sasa kumbe nini? Tukaitoe mara moja kabla mtoto hajazaliwa. Sawa mkuu. Yule mdada pale duka la dawa alinishauri nichukue kipimo cha ujauzito. Aya, ikawaje? Alivyochukua kipimo cha mimba, imebainika nina ujauzito. Ati? Ujauzito? Unamaanisha wewe una mimba? Ndio mume wangu, mimi nina ujauzito. Kwani kuna shida mimi kuwa na mimba? Mke wangu, hakuna tatizo wewe kuwa na mimba. Lakini hatujakaa tukajadili swala la kubeba mimba sasa hivi. Tufanyike. Tukafanye kazi. Sawa, tukupanga. Ila nimejikuta tu nina ujauzito na sina namna ya kufanya.
Sawa. Kwa kuwa umesema una mimba, Mungu mwenyewe ndiye atakuwa amepanga. Sawa, tumuombe Mungu. Ila inamaanisha leo hii mimi Mesat naenda kuwa baba? Mungu, niongoze kwenye hili. Lakini tukiwa tujipange kweli kwenye kulea hiyo mimba. Maana kwa ninavyojua kijiji hiki cha Nakomole watu wengi ni washirikina. Hivyo nahisi tutaweza kweli kuilea hiyo mimba? Mungu atatusaidia. Hakuna namna. Kwa sababu yeye Mungu ndo uleta huo ujauzito. Hata kulinda pia atatusaidia Mwenyezi Mungu. Nimefurahi sana mke wangu. Kweli? Serious. Nimefurahi pia. Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani, roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifia moyoni. Oh, Nakomole. Odi! Karibu, nakuja. Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani, roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani. Sawa. Kaka samani, zimepotea gizani. kuna jambo nataka nikwambie. Ni nini iko dadangu? Inafifia moyoni. Sijui nikwambie. Wewe niambie. Uko huru. Sawa. Sasa kaka, karibu hivi jangwani, roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifia moyoni. Oh, Nakomole. Wewe karibu sana. Karibu nyumbani, jisikie kwa nyumbani. Asante wifi yangu, nimekaribia. Vipi habari za hapa? Salama, tunaendelea vizuri. Vipi mama ajambo? Mama ajambo, anakusalimia tu. Nimewamisi. Sasa wifi? Kimya kimetanda, wimbo wa vilio. Sawa dadangu. Maana si binadamu kupendana ndivyo. Ila sijajua tu unanipenda kivipi. namaanisha kwamba mimi nataka uwe mume wangu. Na kumbukumbu sawa, hujakosea kumpenda inafifia moyoni. Ila ulichokosea ni kitu kimoja tu, kumpenda mtu ambaye tayari ashapenda. Kwani mimi na mpenzi wangu. Sawa kakaangu, yeye ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu kwako, ila tambua kuwa mimi nakupenda kweli, tena sana tu. Sawa dadangu, kwanza mnieleze sana. Mimi naomba niondoke. Hebu subiri basi. Vipi? Kaka jana alikuja nyumbani, ameniambia anataka kwenda mjini, hivi ameniomba nije kukaa na wewe hapa. Ni kweli wifi yangu, kakako anataka kwenda mjini kwenda kutafuta maisha. Kwani kuna shida gani? Kwa ina maana si nimekwambia nakupenda, lakini mimi hivi sio vitu vyangu, achana na mimi. Subiri basi. Achana na mimi. Kwani mbona unanichukuliaje? Hivi wewe kukufuata mimi nakuambia kwamba nakupenda, unaona ndo sababu Alafu tu unanijibu mimi golojo.
Hivi unanijua vizuri kweli? Na huo ujio wako hapa amenishirikisha. Kwa hiyo karibu sana wifi yangu. Asante wifi. Ila ameniambia uko na ujauzito. Ni kweli wifi yangu? Ni kweli kakako hajakuongopea. Nina ujauzito. Ile inanisumbua hiyo. Sawa wifi. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa kuwa mimi niko hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa huu ni mchana, subiri jua lizame. Ushafahamu? Mimi si wako nijibu maneno yako kama hivyo. Nitakuonesha wewe. Wifi yangu karibu. Mimi hapa nilikuwa najiandaa niende mtoni nikateke maji. Kwa hiyo naomba nisubiri hapa. Nikashuti nitakukuta. Hapana wifi. Tunaweza kuongozana. Siwefika sasa hivi tu wewe. Hebu pumzika ili nikateke maji nitakukuta. Hapana, naweza nikukusaidia kitu kidogo. Leo tukaenda wote. Au lolote na chochote kwangu. Siogopi chochote kitu. Uogopi chochote? Fanya unavyoweza. Sasa subiri wewe, mimi nitakuonesha. Sawa. Kijiji chetu kimefunikwa na giza, mapenzi yetu yamejaa usaliti na komole, ardhi ina siri, roho za wachawi ziko vitani. Na komole, na komole. Siogopi chochote. Huyu kaka vipi? Huyu kaka vipi? Yaani hapa ndo kauchukuza moto. Yaani leo jua likizama tu kwake. Mbona ataisoma? Yaani mimi wakunikataa? Bado sio mimi. Mapenzi yetu ya kazi sasa. Imetosha. Tuondoke sasa. Kijiji chetu kimefunikwa na giza, mapenzi yetu yamejaa usaliti na komole, ardhi ina siri, roho za wachawi ziko vitani. Kijiji chetu kimefunikwa na giza, mapenzi yetu yamejaa usaliti na komole, ardhi ina siri, roho za wachawi ziko vitani. Wifi.
giza, penzi yamejaa usaliti. Wachawi ziko tani. Kuna nini kweli? Dada. Kuna nini dadangu? Dada. Umepata na nini? Hebu niambie kakako. Yupo nimelala na shanga nimeota. Umeota nini? Kuna mtu amenikaba. Tupo ninaoma. Jikaze dadangu. Dada. Basi pole, jikaze. Shemeji, muandae wifi yako. Ndio nikajiandaa tupeleke kwa mganga. Sasa hivi jiandae. Kijiji chetu kimefunikwa na giza. Kaze dada. Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifia moyo. Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani, roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifia moyoni. Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani. Samani. Yes, samani. Naomba tusome. Kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani, roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifia moyoni. Nahitaji nikufahamu na mimi pia unifahamu. Kwa majina anaitwa Fredrick Daniel. Ni mtendaji wa hapa kijijini Nakomole. Napenda kufahamu majina yako. Naitwa Shana. Wewe ni binti wa hapa kijijini? Ndiyo. Yapata miezi 6 tangia nipo hapa, na nishafanya mikutano mingi sana na wana kijiji wa Nakomole hapa. Sikuwahi kubahatika kuona sura kama yako. Ushika upande huu, shemeji. Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani, Itakuwa sawa. roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifia moyoni. Dangu, tushafika, ni hapa tu. Ni hapo tu dadangu. Mpapa tetea, tetea kupata. Mpapa tetea, tetea kupata. Yapata tuondoke, mchawi hana huruma. Kamtafuna mwanawe. Kumbe kwenye hichi kijiji kuna wanawake wazuri. Wewe umesema ni binti wa hapa kijijini, na tangia nifike leo ndio nakuona.
Hiki kipindi chote hichi ulikuwa unaishi wapi? Nilikuwa chuoni Mbeya. Kwa chuoni Mbeya? Ulikuwa unasomea nini? Nimechukua kozi ya medical assistance. Wow. Ulikuwa unawaza niende nyumbani. Kambagiza kidole gumba. Saidie mganga. Dadangu anapata shida. Siogope. Lete mkono. Mkono wako wa kushoto. Moja hapa tuondoke. Mchawi hana huruma. Kamtafuna mwanawe. Kambagiza kidole gumba. Saidie mganga dadangu. Msiogope. Mmefika kwa mche wa mchelenga. Uwe kungwa tu kuna ntalika, kuna siwalanga. Kwa kupekeza kama ganga na sijembe shadoko. Sawa mama. Nachotaka mganga, mimi dadangu awe salama. Hawapitia wakati mgumu sana. Binadamu mbaya. Lakini nilibadili mawazo yangu mara ghafla nilipokuona hicho jambo kama hilo. Kwa kuwa umesoma nami pia nimesoma. Sidhani kama itakuwa ni kitu kibaya endapo tukaa pamoja na tukaunda familia. Nahisi itakuwa ni kitu kizuri sana kwa familia. Hapana. Haiwezekani. Tena mbaya sana. Why? Yaani wewe tumejuana leo. Tumeonana leo na kuja kuniambia ratiba za kuoa. Sure. Yes. Namaanisha ninachokisema na maana kueleza mimi hisia zangu juu yako. Sidhani kama itakuwa ni kitu kibaya. Kwa sawa dadangu. Nishafika kwa mganga. Usione kufanana nywele, binadamu mbaya sana. Mpapa tetea, mtetea kupata. Nimebaini tatizo. Nimebaini tatizo. Na hapo ulipo sidhani kama wewe unampa. Baba, unanichelewesha kwa na wewe. No, please. Wacha namba yako. Watu wabaya walimwendea usiku huyu mama. Na sababu ya kumwendea huyu mama, ana ujauzito.
sababu ya kuja kwake, na ujauzito, mtoto ambaye atakayezaliwa atakuja kuwa tishio kubwa katika kazi zao au watu wabaya. Tusaidie mganga, dadangu anapata wakati mgumu sana. Hivyo basi, ndio mganga, inatakiwa mgonjwa wenu mumuache hapa. Sawa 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 mganga. Mnaelewa? Tumekuelewa mganga. Usione kufanana nywele binadamu mbaya, usione kufanana nywele binadamu mbaya sana. Mpapa tetea, mtetea kupata. Sasa unaweza kwenda. Sawa mganga. Sawa sawa. Nendeni, musangalie nyuma, yambone uwinji kolimbo. Nendeni, msiogope. Wewe mama, lala chali. Lala chali. Kunjo yanga mwana chilo. Kunjo yanga mwana chilo. Kwetu mbali na Chiwalanga, yeah. Kwetu mbali na Chiwalanga, yeah. Lete mkono wako mama, mkono wa kushoto, mkono mchinda. Lete mkono, kidole chako cha mwisho. Chovya mama, chovya, usiogope. Chovya dawa hii, ni damu ya njiwa. Lamba, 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 usiogope. Ni damu ya mnyama njiwa.